Mheshimiwa Jane Putunoi ni nani? Jane Putunoi ni Mkenya mzalendo kutoka kaunti ya Laikipia na ambaye anawania nafasi ya useneta huku akitumia tiketi ya chama cha UDA. Mheshimiwa Jane Putunoi alipokuwa akihutubia katika mkutano na naibu rais William Ruto, Putunoi alisikika akiwarai wale wote waliofika kuhudhuria mkutano huo kumuunga mkono na kumpigia kura itakapofikia uchaguzi mkuu mwakani. Vilevile alipendekeza Wakenya wote kushikana mikono ili kumchagua naibu rais William Ruto, na hapa kauli yake. UDA. Ungupishe useme jambo. UDA. Hey. UDA. Hey. Basi mimi naita Jane Putunoi. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwaka ujao, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuwa female senator. Mutanichagua. Mutachagua rais wetu. Tutashikana pamoja. Yeah. Basi asante sana. Yeah.